gumu kupokea. Hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba, ukaruhusu watutoke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, nira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka. Tujikaze, njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tuonane milele, haleluya. Tuonane bandarini kule. Kifo, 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 popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu kwamba safari ya mama sasa inaanza. Tunashukuru waandalizi wa mwili wake. Na wakati huu sasa tunataka kufanya hatua ya kwanza ya maombi, pia kuombea na safari yetu tunapoelekea kwa hatua ile ya pili pale kanisani, na alafu hatua ya tatu itakuwa kesho wakati tutakuwa makaburini. Hivyo basi nataka ni mwalike Maidi ambaye atatuongoza kwa ibada hii na kuombea mwili wa mama, kuombea sisi wote, na pia kutoa faraja kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo kabisa ya dhambi zangu kwa familia iko kwa Baba, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu wakati wa majonzi na msiba, endelee na kuzidi kuimarika katika imani. Maendeleo ni kwamba yule mama alipoenda naye siku moja wakati safari yetu saisha hapa duniani, vile tulivyopata kusema, naomba kwa ajili ya roho ya marehemu iweze kupumzika mahali pema peponi, nasi ndio tuliobaki tuzidi kuishi pamoja kwa upendo mkuu kama jinsi Yesu Kristo alivyofundisha, mwishowe tuweze kuimili ufalme wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu mama yetu aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mwenyezi Mungu ampokee kwake binguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tukapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Sote tuseme, ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, ewe Bwana, usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nimemngoja Bwana, roho yangu inamngoja. Neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mwenyezi Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima wa duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Mary. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza. Wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa, tukutane siku moja na mama yetu pamoja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuokoe na maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mtakatifu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kwetu. Atukuze Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako mkuu. Asante kwa ajili ya zawadi ya mama Mary katika maisha yetu, katika familia yake. Asante kwa yote ambayo aliyotenda katika maisha yake hapa duniani. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yako umependa kumchukua. Jalia nguvu ya kubali haya yote na msiba huu kwa imani. Tupe nguvu ya kuvumilia, na hasa jamaa na marafiki wote wanaomboleza kifo cha mama yetu huyu. Naondoka sasa kuanza safari ya kwenda kumsindikiza. Tukumbe Mwenyezi Mungu tukinge na maovu yote, ili safari hii tunayoanza leo na kuikamilisha kesho, uwe pamoja nasi. Tumie malaika wako wawe pamoja nasi, watukinge na maovu yote, na mwisho tuweze kufurahia kumsindikiza mama yetu, kifanya haya yote kwa ajili ya mapenzi yako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Chakutumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, tumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nasimama ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na salama, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ningependa kumuita yule ambaye anatuongoza kwa mpangilio wa magari, atatueleza jinsi tutakavyoenda. Baada ya yeye kutupatia mpangilio huo, tutakuwa na viewing ya mwili hapa, kwa sababu tunaamini kuna wengine labda wamekuja tu hapa hawataweza kufika kule nyumbani, na ningependa kutoa heshima zao kwa mama yetu, familia walikuwa wa mwisho kuview mwili. Tutaanza na wale ambao wako hapa, na baada hiyo tutaweka mwili ili tuweze kuenda hii safari nyumbani. Na tutakapokuwa njiani, tunawaomba tukiweza tuweze kusali sala ya rozari, maana mama yetu alipenda sana rozari na alipenda imani yake. Kwa heshima kabisa, wale ambao tutakuwa ndani ya gari, wale wakatoliki wako ndani ya basi, tuongozeni kwa sala hiyo ya rozari, matendo ya utukufu. Matendo ya utukufu. Asante. Baba,
ni gumu japo tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watutoke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, nira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze. Kila moja tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele. Hallelujah. Tuonane bandarini kule. Kifo, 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 popote tulipo kipo, tumombe Mungu watulinde, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Penda vita umeimaliza, simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, tuacha. Kama machozi yangeweza kukwamsha, leo ungeamka shujaa. Kweli, kweli, tutaonana Mungu akipenda.
inatangazwa na videoboy.com. Leta timiza mapenzi ya leta tena alivyosema aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake sio yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku. Sifadhaike usiname, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Amen.
sisi kama zetu, bingu zilivyo juu ya nchi. Mawazo yake ni maku, ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, sifadhaike sana huruma yako ili marehemu mtumishi wako Mary aliyemhamisha hapa duniani mweke katika amani na mwanga pamoja na watoto wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Thank you.
Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atupishe kwenye uzima wa milele. Amen. Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane niliona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aliyeketi katika kiti hicho. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, hazikupata tena mahali pa kukaa. Niliwaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Wafu wakahukumiwa kadri ya matendo yao kama yalivyoandikwa katika vitabu hivyo. Baharini ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mmoja kadri ya matendo yake. Kisha mauti na kuzimu vikatupwa katika ziwa la moto. Hii ni mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Ikawa mtu fulani hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Niliona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, pia bahari haiko tena. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana kwa maneno. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na mimi. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, kama Mungu yuko upande wetu, ni nani anayeweza kupambana nasi? Yeye asiyekataa kutoa mwana wake mwenyewe, bali akamtoa kwa ajili yetu sisi sote, je, huyo akose kukirimia yote pamoja naye? Ni nani anayeweza kuwashtaki wateule wa Mungu? Ni Mungu anayewapa watu uadilifu. Ni nani anayewahukumu? Kristo Yesu aliyekufa, na zaidi ya hayo aliyefufuliwa na kuwako kulia kwa Mungu, ndiye yeye anayetuombea. Ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni matatizo au shida au dhuluma, njaa, kukosa nguo, hatari au upanga? Nani katika mambo hayo yote lakini katika mambo hayo yote twashinda kupita kiasi kwa msaada wake yeye anayetupenda. Kwa maana najua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wenye enzi wala wenye utawala wala mambo ya sasa wala mambo yajayo wala kimo wala kina wala kiume chochote hakiwezi kutenganisha na upendo wa Mungu uliomo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu wako, ee Bwana. Thank you.
Wakati ule Yesu alipoyaona makundi ya watu, alipanda juu ya mlima akaketi na wafuasi wake wakamjia, naye akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya uadilifu, maana hao watashibishwa. Heri walio na huruma, maana hao watapata huruma. Heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaohukumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watu watakaowatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu kubwa mbinguni. Injili ya Bwana. Sifa kwako. Jioni ya leo tumefika kumsindikisha mwenzetu meli kwenda kanisa Shume. Kitatu kupitisha kwanza ujumbe wa pole ambao nyinyi nyote wakati mmefika kukutana na familia kweli kuwafikishia huo ujumbe wa pole. Kiwa katika kanisa ambapo zetu ishiriki na pia katika imani ambaye meli ameishika, yataka kuomboleza kwa imani tulizwa na maneno ya Injili na masomo tuliyosoma leo. Ambapo Yesu natukumbusha kwamba heri wale ambao wana hiyo huzuni, maana watapata huruma. Mimi binafsi tukua tumekutana macho kwa macho mbele, lakini wakati tumekutana naye ni kwa message ya ujumbe Baba anatoa. Lakini ile nilikutana naye kwanza, hiyo smile ambaye anaonyesha kwa picha na niliyotabaki katika kumbukumbu yangu, kwamba ni mama ambaye kwa hata katika uzee wake ameenda kuwa na furaha. Kwa hivyo binafsi ataniachia hiyo furaha ya kwamba nimemjua katika furaha hiyo ya kicheko chake. Kama mende yako haijaja, lakini furaha, furaha inapotea. Kwa hivyo inafanya nirudi katika kutafakari nyakati nyanya yangu nilipoenda kumshirikisha, na alikuwa ameishi miaka mingi vile wenzetu wamekula tu meli. Na ile somo nimesoma hapa, mimi yafa na ubega, kila kinacho mwanzo na mwisho. Nimekutana naye katika mwisho wake, but sija fedheheka kumjua hata katika hiyo hali. I'm happy as a Christian, as a priest, kugundua hata katika maisha yake amebatizwa kabla ya hii priest kutoka hapa kuelekea kwa Muumba wake. My grandmother, ama nyanya yangu, nilipokuwa kijana nilikuwa na uhusiano naye sana. Anaamshua wale ambao ni wabongwe oni lika ya shosho ambaye tunasindikisha
wanakuanga na utangamano wa karibu na wajukuu. Kwa hivyo wanakuwa kama tu ni malika, wanaweza cheza kuongea lolote. Kwa hivyo nilikuanga na very good time na my graduate na nikifunga shule kila wakati, miaka yote nilikuanga secondary school, nilikuwa naenda kumsalimia, kumsaidia kazi, na najua ni yupo yupo. Sisi ni Waafrika na hapa tukiwa katika nchi ya Giriama, nafikiria hiyo ndio desturi kule, kuwa wema kwa wakongwe wetu na hasa wale ambao ni wajukuu, kupenda kuwa karibu, kutangamana, kucheza, pia kusikia hadithi na kule kufurahia maisha, inakuwa ni wakati wa furaha. Kwa hivyo nilikuwa na hiyo hamu na haja ya kila wakati kufunga shule badala ya kwenda kuona wazazi, hiyo kamili ya hasa wakati ya mimi na nilikuwa naenda kukana. Nakumbuka siku moja niliambia nyanyangu, kesho ndio narudi shule na sina pesa. Mwanangu, mama wangu, mimi sina kitu, na niona vile nilivyo, lakini tuombe Mungu. Nimwambia jioni kabla tulale, baada ya vile watu kuongea kuzungumza. Kwa hivyo ikawa kwamba yeye hana kitu, lakini kesho mpaka nirudi shule. But tuliagana na kusema acha tuombe Mungu tuona vile kitakuwa. Kwa hivyo tukaomba, tukaenda kulala. Asubuhi yake mgeni wa kwanza kuja kusalimia nyanya yangu asubuhi alikuja na shilingi 200. Mimi ni deni tu, mama alikuwa anakuja kulipa. Kwa hivyo akaja akaletea, na hiyo ndio nyanya yangu alinipatia, ikawa ndio fea ya kurudi naye. Imani, roho nzuri, huo upendo wa kuu, kule kutegemea kuwa na tumaini, hayo ni mambo ambayo nyanyangu kwa nani. Najua tukiwa katika kipindi kama hiki cha mwisho katika maisha ya mwenzetu hapa duniani, ni kipindi ambayo ni ngumu, hasa kwa familia, wale ambao wametangamana kwa karibu sana, pia kwa wale ambao umefanya naye kazi hii miaka yote. Sasa inafika kule kuachana kitu, twataka kuomba mfulizwe roho, pia Mungu awape amani. Lakini kama Wakristo, jinsi mama ametoka akiwa kwenye mlaa, kwamba mahali anaenda ashajitayarisha. Kwa hivyo ile bridge ya kutoka hii dunia kwenda ingine kuanga ni kipi? Wakati umekufa ukiwa umeungana na Kristo, basi kwa Kristo ni furaha, kwa sababu unarudi nyumbani, nazaliwa katika maisha ambayo ni ya nawashukuru sana nyote kuja pia kama Wasamaria wema. Wasamaria wamekuja kuleta kuonyesha huduma, kuungana na familia katika kipindi hiki. Mama katika nyumba ana thamani kubwa, ana masifu yake. I'm sure saidi tutafika kusikia kutoka kwa wana, wataelezea masifu yake, tutasoma mengi. Nyanya kwa sababu ya ile miaka ameishi, she's almost like a queen in the family, malkia.
ambaye umejua wengi, ameshikilia wengi, amelea, lakini sasa bidi ifika kikomo, hasa kwa sababu kiko sasa imemtoa ili aende mahali ingine. Huo wema uweze kuenda kufawadiwa. So then that should deepen our joy, hata kama ni kipindi kizito. Kwa hivyo ndio maana tuko na joto hili. Vizuri pia kuwahimia sisi. Ile mnaona nimesimama hapa. Nizaliwa tukiwa wawili. Kwa hivyo mimi ni mapacha. Nizaliwa tukiwa wawili. Ikiwa ni nyakati za zamani, kama tulikuwa tunaongea na mfano tukija Kiafrika, ilikuwa inakaa kama ni kuwa kinema ama ni bad omen kuzaliwa watu wakiwa wawili. Wewe inakaa kama ni makosa. That's what we hear, hiyo ndio tunaelezewa. Inakuwa sasa umezaliwa aje wawili na inastahili kuwa mmoja. Kuna traditions zingine zilikuwa hata zinaumiza mtu ama zinaumiza watu kama hao kwa sababu ya kuzaliwa kwa wawili. Pengine ingekuwa ndio mwisho wangu na huyo nadhani. Lakini ningetaka kuelezea siri ya jinsi kiimani. Pengine tuelezane hasa ikiwa ni njia ya mimi kufundisha ujumbe na kuelewa kifo. Kwa sababu kifo kina ujumbe wake. Ili tusaidiane, tiane nguvu katika kifo cha mwenzetu. Wakati watu wawili wako kwa ndani ya tumbo ya mama, wanapendana kwa sababu wanaishi pamoja. Kwa hivyo kuna hiyo uhusiano kwa kuwa umeanza safari pamoja, na hiyo safari inaendana miezi 9. Kwa hivyo hiyo period ni kubwa sana hivi kwamba there will be a lot of sharing. Kukawana mambo mengi kati ya hiyo malezi ndani ya tumbo ya mama. Lakini inafikanga wakati mwezi toka nyote wawili nje hii dunia. Tatoka dunia mama moja moja. Hii safari mwende wawili na achana kila mtu wakati wake. I'm the second one. Kwa hivyo yeye ndiye first one. Kwa hivyo alitoka kwanza. Now ujumbe uko hapa. Yule ambaye ameacha dunia mama anaona mwingine amekufa, ameniacha dunia yetu ameenda wapi? Ameenda. Sasa mimi nimebaki mpweke, baki ukilia. Kwa sababu mwingine ame ujui ameenda na ameenda na ujui ameenda wapi. Kwa hivyo inakuwa ni shida kwako wewe ambaye umebaki. Kijiuliza sasa tutapatana lini tena kama ameenda wapi? Hata hivi hiyo wakati ujumbe unafika mwenzetu ameenda ambaye tumekaa tumependana sasa yake si miezi 9 na tunaongea 88 plus umegonga miaka karibu 100. Biblia inasema you are 70. Then, ikine ni bakshishi, you can see the blessing. Ya, mtu kama huyo sasa inafika hapo tena na umekuwa umeestablish hiyo mshikamano, upendo, kufanya kazi kwa hiyo. Sasa muda umefika, mtu anaenda moja moja kuja. So this is experience yule amebaki dunia mama. Lakini yule ametoka, anasemanga kwa kumbe, kuna kwingine kuzuri hakuna giza. Sababu dunia mama ina giza. Uwezi kufungua macho unakaa kama kipofu. Nje unagundua kumbe hata kuna colors. Kwa sababu umekuwa umezoea giza au nje zoea iko color white, iko color red. Hata kuna watu beautiful kuliko kukaa ndani unaangalia mwanaume mwenzako. Sasa hivi the ladies unakuta hata dunia hata ni white, unaweza cheza, unaweza tembea toke hapa ukibia pale. Kwa hivyo there is more freedom. Kumbe hata kuna miti. Na hata hii miti iko na matunda. Dunia mama unangojea kupewa chakula. Hapa kumbe hata unaweza hata kujitafutia sukuli gedeli leo chakula kuku. Na kama sio kuku basi unatafuta hata kwa shamba iko matunda. Yaani dunia iko bora zaidi kuliko ile ambayo ilikuwa hapo mbele. So, hiyo ndio experience. Kwa hivyo yule ambaye
ameacha mwingine dunia ama anaona kupe umeacha mwenzangu mahali baya giza mimi niko kwa mwanga siatoke akuje enjoy yule hapo ndani anasema sasa ameniacha ameenda wapi. I think this is what we normally experience kwetu inakuwa ni dunia ya giza kwa sababu ya mtu mpendwa kutoka hii dunia ameenda ingine ambayo hatuelewi. Lakini zaidi ameenda mbele, kumbe is much better. Kumbe yule ambaye umetoka anatamania hamu ni kwamba join me here out niko kukaa katika dunia mama giza. It is much better. Wakati ni vitu ni hivyo hivyo dunia ya mbinguni. Yesu mwenyewe alikuwa mfufuka wa kwanza, na alipofuka kule amesema nitaandaa makao kiwa tayari njia nitakujia marafiki zangu. I've called you friends because I've called you everything. Mama ni nini anafundisha? That's why he kumwachilia ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo yuko yuko Kristo sema sasa nikienda nitayarishe makao basi tanijoin mbele. Kwa hivyo hizi like that person ambaye umekuwa pamoja amezaliwa dunia nyingine ambaye sasa si kama ile ya Lazaro unakufa unafufuliwa alafu tena unarudi kwa zile shida tu. So ile ya maana ni kufufuka, lakini ufuke katika uzima wa milele kuliko ile dunia ambayo ilikuwa ya kurudisha nyuma. Na hapo ndio sisi tulipo, hatukataa kumrudisha nyuma kati yako katika makao ambayo ni uzima. Jaribu kutafakari mama akiwa kwa nyuma, vile anavyokuwa ni kama mwenye nyuma. I remember, nakumbuka wakati moja kijana moja akaumia kidole, kagongwa tu akifanya kazi, akakimbia kwa mama. Mama akamwelezea, pole mwanangu, pole sana. Umeumia hapa, hata inamuumiza. Hii uchungu imetoka, situfukuzi. Kwa hivyo ikawekwa hata damu. Kwa hivyo akafungwa vizuri na mama. Mtoto alikuwa anakuja akilia, umeumia. Lakini vile ameshikwa na mama, basi akaenda akipoa. Sasa akafungwa vizuri. Hakuwa hasa mtukua sawa. So wakaenda kukubia kwa baba, wakaenda kukupatia hiyo mbali vile imekuwa. Hati ni mtuwa na hile wazee wako kwa kazi mena tuwa hata kutia huko. So waliona anasukuliwa, hebu enda kwa mama, ni nini unanitua kwa kazi? Yani kwa mama umepokelewa kwa hile unasema good Samaritan, hile ambayo sisi tumekuja kuleta huruma kwa nyumba. So I want you to see the work of a woman, when we are calling her the queen, katika nyumba. There are many wamama wafanya katika nyumba, mpaka tunasema, oh, saino umetembea, naona wenye nyumba hawako, ni nini hii ambayo kwa tunamizi? Kwa sababu, iko kitu ambayo wanatuletea katika dunia kule kutukuliza. Lakini kama vile mtu jana alikimbia kwa baba yake, baba ikakaa kama unasumbua, aliambiwa aende kwake. So alirudi akilia kwa mama tena, ni nini na ulikuwa umepoa? Ah, baba hata akuniambia mtu aurefu sana usiku sasa na saa kwetu. Mama Amina. Amina, nashukuru. Tumwombe huyu mama yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema mimi ndiye ufufuo na uzima, kwa kuomba mweke miongoni mwa watakatifu na watule wako huyu mama yetu Mary aliyesafishwa kwa maji ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu, kwa kuomba tusikie. Tunaomba tusikie.
Tunakuomba usikie. Tunakuomba usikie. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasubiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mwenyezi Mungu. Tunakuomba usikie. Tunakuomba usikie. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu walio, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tunakuomba usikie. Tunakuomba usikie. Ewe Mungu, Muumba wetu na Mkombozi wa waumini wote, usijalie roho za marehemu ondolea dhambi zao zote, waombezi yetu wapate msamaha waliokutumainia daima. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Thank you.
Bwana uwe radhi nipokee kipaji chetu, ili huyu mtumishi wako Meri apokelewe katika utukufu pamoja na wanao, ambaye katika sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye, anaishi na utawala milele na milele. Amina. Bwana katika yeye tumaila kubwa wenye heri na tangazo kwetu, ili sisi tunasikitika kwa sababu ya kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa milele wako ni Bwana aondolewe, ila tu unageuzwa na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha kuondolewa kwa ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja wote ambao wanategemea kupata daima msaada wa maombi yao
tunaendelea kutoa pole zetu kama parokia kwa familia nzima ya Mjadala Shume, ambao kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kuita mama yake aungane na wale ambao wametangulia katika Kristo. Kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba, poleni. Pia nipenda kuwaaga kwa shukuru wanajumuia ya Mtakatifu Francis wa Asizi Makongoni na Wakristo wote wako pale Makongoni, ambapo wameweza kushirikiana vizuri kabisa na kanisa zima kuweza kuhakikisha kwamba kila siku kupitia ombi la familia wa kanisa kuweza kuongoza baada ya upande wa nyimbo, sala, maombi na masomo. Asanteni kwa ushirikiano huo. Nashukuru nyinyi nyote ambao mmeweza kufika kuendelea kuomboleza pamoja na familia hii. Pamoja na hali ya hewa kuwa ngumu, niwaambie asanteni kwa hilo. Napenda kukaribisha mwenyekiti wa kanisa kwanza aweze pia kutoa salamu zake za pole kwa niaba ya kanisa na pia kuongea neno la karibu katika kanisa hili. Tunaomba mwenyekiti wetu Mwalimu Samuel Chengo. Asante baba paroko. Kwa niaba ya kanisa nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru mapadri kwa kuja kuongoza misa hii ya kwa ajili ya mama. Pia nataka kuchukua fursa hii kuambia wanafamilia poleni kwa msiba. Mapenzi ya Mungu, ni wakati mgumu, lakini tunaombea Mungu awape faraja ya kweli. Kwa hivyo sina mengi, nawashukuru pia wanajumuiya wetu kwa bidii ambazo tumekuwa nazo. Tumekuwa na changamoto ya hali ya anga, lakini tunashukuru tumefanikiwa kufika mahali hapa na kuongoza makujumuika katika ibada hii. Naomba tuendelee kushirikiana hata kesho tunapofanya misa ya mazishi kule. Nawakaribisha nyote katika jumuiya ya Mtakatifu Francis wa Asisi ili tuweze kumsindikiza mama pamoja. Asanteni kwa wabariki. Asante mwenyekiti wa kanisa. Kwa wale ambao wageni, naitwa Samuel Chengo. Kwa nafasi ya pekee ningependa kuwakaribisha mapadri ambao wameweza kuandamana na nasi kuanzia mochwari funeral home mpaka kufika kanisani na kuweza kuungana katika kuadhimisha misa takatifu, sababu hawa ni mapadri na pia wanafanya kazi nyingine katika upadri, sio mapadri peke yao. Nesema kwa sababu kwa ni mapadri na wanafanya pia kazi nyingine sio upadri peke yake, ningependa nikiniite mmoja ili asije kukosea nikakosea swala yake. Sawa, na wanafanya huko huko kwingine huko wataeleza wenyewe. So kana itatoa karibu sana kwa kwatu. Jamaa
tumeweza kufika hapa kwa sababu ya Mary, mama yetu Maria, kwa sababu alikuwa ni Mkristo, alishapata ubatizo na alishiriki karamu ya Bwana, ndio maana anaenda kanisani kwa mazishi. Nasema ni asante. Nina furaha zaidi kwa sababu familia ya Medellinani ya shume tulikutana mara ya kwanza kanisani, kanisa ya Mtakatifu Mikaeli kule Geita. Nimefurahi kusikia pia kanisa la nyumbani Mtakatifu Mikaeli. Mtakatifu Mikaeli ndiye shujaa ambaye anasaidia Wakristo kupigana na maovu. Ndiye mtakatifu somo wetu sisi wanajeshi. Ndiye mtakatifu somo wetu jumbo letu la jeshi. Military Planet. So, ni kwamba kuna uhusiano kati yetu sisi wanajeshi, padre na kanisa hili na mtakatifu. Asante. Mwenyezi Mungu azidishie mimi na baraka zake katika uhusiano huu ili tudumishe uhusiano kwa njia nzuri na hasa tukiweza kupigana na vita dhidi ya maovu katika ulimwengu. Mama amebariki safari yake. Nitasema kwa upole sana. Amebariki safari yake. Mungu amemwita. Shida ni kwangu mimi, shida ni kwako wewe. Uliyebaki katika ulimwengu, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu wa aina gani? Uhusiano wako na ndugu na zako wa namna gani? Tunapofika kwenye mazishi kama haya, mashirika kama hizi, jambo la msingi maisha hapa duniani ni mafupi. Ni mafupi. Maisha ni nini? Ni mafupi. Haujui utaondoka lini? Haujui kifo utakuja lini? Ndio maana tunasema kama Yesu anatufundisha tuwe tayari na wakati. Tuwe tayari katika imani. Ili tumhudumie Mwenyezi Mungu kwa
kufanya hivyo sisi pia tunawapatia chakula cha kiroho. Tunahudumia katika yao. Na kwa hiyo mahali popote kudumisha amani na kudumisha usalama, sisi tunaandamana kwa mapadre kuadhimisha misa pamoja nao. Hawa wote ambao tumekuwa nao hapa, tumi mwenyewe tumepasa amani, tukiweza kukaa na askari wetu, wanajeshi wetu, kuwasaidia katika maisha ya kiroho. Sio kingine katika kazi na wito wetu kama padre tunahudumia watu wote. So kwa ufupi sana tunawakilisha mapadre ambao tuko nao. Kwanza na padre Peter Kanya Kilito, kabla ya kuendesha padre wa jimbo la Nyeri, jimbo kuu la Nyeri. So padre kutoka jimbo kuu la Nyeri pekee anatumwa kazi kwa askofu wake, kufanya kazi mishini. Kwa sasa na huruma kutoka Nyeri tumpigia makofi. Ndiye kandidati ni Padre Kikoko Francis Mbana, vilevile yeye kutoka jimbo hili la Mombasa na anafanya kazi kulele. Mimi ndio mpaka vingi sana kwa mapadre wawili, ndio kambi ya pekee kwa mapadre wawili. Tunaomba wadhamini pamoja kidogo tupate kwa msema mambo ya vizuri naweza kwa kanja imeza meza kwa kanja kwa vilevile meza kwa Kikoko. Na aliyetuhudhuria ni Padre Duncan Mdego, Major Duncan Mdego, anahudumu Defense Forces of God Hospital. Naona kila mahali, kila mahali ambapo Mungu anatutafuta ili tupate wasichana, pia sisi tunapata wetu hospitalini, wanajeshi wetu wakiugua kwenye familia ama wakipata shida yoyote, tunapata kuwahudumia. So huyu mwanamke mwingine, so Major Duncan Mdego kutoka Nyahururu pia kukaribishwa kutembea hapa.
sababu bado tutakuwa na nafasi ya kuweza kuongea kesho. Ni vizuri pia kuhusu familia tuweze kufika nyumbani. Najua tumesubiriwa pia kwa muda mrefu, lakini sitaacha kusema maneno machache ya kuweza kukumbuka pia watu wa kanisa. Nikishukuru pia kwa watu wa familia kwa sababu walijitahidi sana kuhakikisha kwamba mama anapata sakramenti na mpaka kupata mpaka wa mwisho. Pia nishukuru meneja jenerali kwa mchango wako ya kanisa. Daima nasikianga mchango wako kupitia rafiki yako karibu sana James, katika kila tunapofanya kazi yetu. Na James anamwambia pole, najua ni rafiki wa karibu zaidi. Hakuna siku ambayo tunafanya mchango bila James kukumbuka. Kwa tunashukuru kwa hiyo support na huu ndugu wa karibu kabisa. James mmoja wa kiongozi ambaye anashikilia kanisa lake vizuri sana. Anahakikisha kwamba ukiona tunajenga hekalu kule, sababu kiongozi ambaye mnashirikiana naye anatupeleka pia vizuri kule katika hekalu letu Sentimenti Zimtani. So pia ni kwamba daima tuko pamoja na mama mtu wako Sushume alipokuwa na imani kabisa. Daima kama nimefika hapa tu Zimtani, anahakikisha kila kitu kiko sawa juu ya marehemu, na daima alikuwa anatukumbusha tuweze kupeleka sakramenti mama sande. Kwa hiyo imani kubwa na kwa nyinyi wote viongozi waliokuwa wajumuia na wanatoka, endelee kuwashukuru. Kwa wale wageni, naitwa Father Innocent Moshi, ni paroko wa St. Michael na ndiye dini wa Giriama Jina. Kwayo natakie pole na tuendelee kuomboleza. Misa kesho kama ilipangwa itaanza saa 6 baada ya kimadilisho. Kwa familia tunajua kama kilicho kubadilika, kwa basi tutaanza misa saa 6 mchana. Simama. Bwana awe nanyi. Wabariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa yetu imekwisha, neno na amani ya Kristo. Tunashukuru Mungu.
Tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Hakuna ajuae, muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Penda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa.
shukuru safari yote ya leo. Pia vilevile tunashukuru Mwenyezi Mungu maisha yote leo kuzwe falme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyo wasamehe na sisi walio tukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo zote na milele. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya mama yetu Mary Mwenda Harisa Shume. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha uliompa hapa ulimwenguni, na sasa umempa maisha mapya katika ulimwengu ule ambao sote tunatarajia kufika. Tunakushukuru Mungu wetu kwa maandalizi yote tangu tulipoanza mpaka safari yote ya leo. Wewe umekuwa mwema na umetujalia usalama na neema zako njiani. Na sasa tumefika nyumbani ambapo mama tutakapompumzisha siku ya kesho. Kwa heshima kuu tunakutolea wewe shukrani kwa baraka ya kila mmoja wetu. Tunapoendelea kuomboleza usiku kucha leo, tunaomba amani kutoka kwako. Tunaomba nguvu kutoka kwako. Naomba faraja kutoka kwako ili wote hawa ambao wamefiwa waendelee kupata kwa matumaini makubwa faraja ndani ya mioyo yao, na neema zako ziweze kuwatangulia. Tunazidi kuomba usalama, tunazidi kuomba neema ya faraja kwa kila mmoja wetu, ili kwa heshima mtumishi wako uliyempokea azidi pia kuwa muombezi katika maisha ya familia hii na familia kila mmoja. Pokea sifa Mungu wetu, pokea shukrani zetu kwa yote ambao unatutendea maishani. Tunaomba basi utubariki sasa, maana tumefika salama, maana tunazidi kutegemea wewe kama kinga na wokovu wetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpatie huyu mama Mary, e Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki na kuwafariji Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.